Naam, swali hili linasema, mimi sijui kusoma Qurani kiherufi, ila kuna baadhi ya sura nimezihifadhi. Je, nikisoma hizo sura nitakuwa miongoni mwa wenye kusoma Qurani? Nitapata ujira kama wenye kujua? Sehemu ya kwanza swali lake. Ujira utapata insha Allah, lakini huwezi kusema kama utapata ujira kama wenye kujua Qurani. Alofanya juhudi zaidi atapata zaidi, na wewe una wajibu unakusubiri mwingine, kwamba wajibu ujifundishe kusoma Qur'an, lazima ujifundishe. Kwa hivyo kama hujui sura ambazo kwamba unazijua utazisoma kama unavyozungumza hapa, halafu unakaa kitako kujifundisha, lazima ujifundishe kusoma Qur'ani. Huo ni wajibu wako, umefahamiana eh? Kwa hivyo sura hizo soma, na thawabu utapata za sura unazosoma. Lakini sasa usikae tu kando basi, kasema lazima ujifundishe, kama hujui lazima ujifundishe. Halafu unaendelea katika swali lako, unasema, na je, kuomba dua chooni, yani kimoyomoyo, kama watawadha, yajuzu? Sikupata jibu usaidizi tafadhali. Kuomba dua, sijui hapo umechanganya kitu gani, umezungumza kitu, unakusudia kitu gani? Nafikiri unakusudia dua zile mtu anapotia udhu anazoomba, hususan maibadhi. Baadhi yao wanakuwa naomba, si wote, wengine wanakuwa naomba dua, kila kiungo naomba dua. Nafikiri nakusudia hizo wewe. Kwanza nikwambie kwamba hizi dua si lazima wala si sunna. Hazikuja katika hadithi sahihi, ni hadithi dhaifu sana hadithi zake. Lakini si vibaya kuomba, si haramu. Umefahamiana eh? Kilichobaki ni kwamba kuomba dua chooni, hili lina khilafu kwa maulama, kufanya dhikri chooni kuna khilafu. Lakini kwa hali yote ile bismillah lazima uiseme, kwa sababu bila bismillah udhu hauingii. Kwa kauli ambayo kwamba tunaitegemea kwamba ukitia udhu lazima mtaje Mwenyezi Mungu. Umefahamiana eh? Kwa hivyo sana bismillah, alafu tena hizo dua tena sikitu cha lazima. Na kwa sababu sikitu cha lazima na chooni kuna khilafu ya kuomba ya kumtaja Mwenyezi Mungu, basi ni bora kutokuziomba chooni. Ni bora kutokuziomba. Ukishasema bismillah basi, kwa sababu ndio lazima ile udhu huingii sipo kwa ile. Umefahamiana? Kwa hivyo masala ya kuomba dua chooni, sababu kuomba dua ni dhikr, na wanavyoni wanatofautiana kuhusu kufanya dhikr chooni. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa hakim. Taban wanakusudia tofauti hiyo ikiwa pahala ni safi, pahala pachafu huwezi kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa sababu uchoweza kwa choo, lakini mahala pako safi, inawezekana hivyo. Hapa kuna khilafu yani. Iko pahala pachafu huwezi kumtaja Mwenyezi Mungu. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa hakim.